Tumekuja hapa tumalize ile safari tulianza mwaka jana. Tuendelee na mheshimiwa Ruto mpaka akuwe gavana. Wagabu wanaunga mkono bwana Ruto. Asanteni sana. Pia tunaunga mkono rais Watano William Samoei Ruto. Wadabu wanakubaliana na sisi. Na sisi tukiwa mashinani tumesema tuko kwa Kenya kwanza. Tuko kwa hiyo tare. Ya pili, unajua hapa bwana Ruto amekuwa deputy party leader. Lakini juzi alijiuzulu ndio aingie UDA. Na tumekubalia yeye, si ndio? Ulikuwa na yeye. Pia mheshimiwa Tongoyo ndio huyo. Tumemwambia aendelee kwa UDA, tumekubalia yeye. Sawa sawa. Lakini si mimi bado niko na kijana yangu anaitwa Songo. Sawa sawa. Tuko pia na apogote. Tuko na wa MCA. Wewe simama wewe. Tumekupatia ruhusa MCA ya alikuwa vice chairman wetu wewe. Lakini tumekubali wewe ungana la. Sawa sawa.